Kama alivyosema kiongozi wetu Mheshimiwa Rais alielekeza serikali yote tuelekeze nguvu hapa Hanang, na kwa upande wa Wizara ya Ujenzi kama mnavyofahamu, baada ya kupata majanga haya mara moja, kazi ambayo tulianza nayo ilikuwa ni ya kurudisha mawasiliano ya barabara kutoka Singida kwenda Babati. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais ameelekeza, na mmesikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anaongea nanyi masaa machache yaliyopita, Mheshimiwa Rais anataka kuona pamoja na kurudisha mawasiliano ya barabara kubwa hii ya kutoka Singida kwenda Babati, Mheshimiwa Rais anataka shughuli za uzalishaji ambazo mlikuwa mnaendelea nazo, maisha yarudi kama yalivyokuwa. Kwa hiyo tunayo maelekezo mazito ya kuhakisha eneo la barabara kuu, road reserve, yote tunaisafisha, na mitaa kwa kushirikiana na TARURA tunasafisha maeneo yote ya mji wa Katesh ili wananchi muweze kurudi kwenye shughuli zenu za uchumi kama mlivyokuwa hapo awali. Kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mlivyomsikia, ametuelekeza tusitoke huko. Na mmeona ndani ya muda mfupi tunayo malori matipa ya kubeba kifusi zaidi ya 10 na mengine bado yanakuja. Mitambo, vijiko vile viko viwili, lakini vingine vitatu viko njiani, na hivi sasa tumeelekeza kijiko kimoja kitoke kule kije kianze kazi ya hapa, ili shughuli ya sokoni mliokuwa mnaendelea nayo tufanye usafi haraka iwezekanavyo, muweze kuendelea na shughuli kama ilivyokuwa hapo awali. Na ni mwelekeze meneja wa TANROADS wa mkoa wa Manyara, tabia ya kusema mitambo inatoka kwenda kujaza mafuta, watafute gari pickup ambayo itakuwa na mafuta kwenye pickup, mitambo ilipo inakuja kujaziwa mafuta ili shughuli hii ifanyike mchana na usiku. Tumeelewana? Mchana na usiku tunaongeza mitambo, tunaongeza maroli ya kubeba vifusi, mafuta dizeli ileto kwenye pickup iwe inazunguka kwa ajili ya kujaza kwenye mitambo ili shughuli hii iweze kukamilika ndani ya siku chache. Tunataka tukafanye maamuzi magumu ya kuongeza nguvu. Kama panahitajika tuongeze nguvu, tuweze kuongeza nguvu. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kipindi hiki tulichonacho sasa, kama ni kipindi cha kukabiliana na hali tumeshakabiliana nayo, ni kipindi ambacho tope linakuja, tunajaribu watu wakimbie, majeruhi tuwaokoe, lakini utafutaji wa miili kadili tunavyoendelea tutakuwa tunaendelea kutafuta tu. Na tumeendelea kuwaomba ndugu, mnapoona mnatilia shaka, sasa hivi tumetoka kwenye vile vitongoji, sijui ni mitaa ya huko juu. Kwa hiyo tumesema kama mtu watu wanafikiri hapa tuna wasiwasi, tunayo timu kubwa ya vijana wetu kutoka kwenye taasisi zetu za ulinzi na usalama, wataendelea kutusaidia. Na kama mlivyoona Mheshimiwa Rais amesema kila atakayepata madhara kwenye janga hili atapatiwa matibabu bure, hata kama ni matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo tunaendelea ndugu zangu wa Katesh, serikali bado tuko hapa na hatutaondoka mpaka tujiridhishe kwamba kila jambo lililopangwa linakwenda sawa sawa. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Na sisi mawaziri kazi yetu ni kutekeleza. Kuna maeneo miundombinu ya umeme haifanyi kazi, tunawahakikishia sasa tunajipanga kuirudisha ili madi tu kusiwe na madhara. Kuna maeneo ambayo maji hakuna, tunajipanga kuona maji yanarudije. Kuna maeneo ambayo barabara hazipitiki, tungetamani kuona sasa hizi barabara tunaanza kuzifungua. Na ndio maana tuko hapa, tunataka na hii ianze kufunguliwa, shughuli ziendelee, kusudi watu waendelee kutafuta maisha, watu waendelee kutafuta pesa. Kwa hiyo tunawaomba muwe wapole, watulivu, serikali ipo. Na tunawashukuru wadau wote ambao wamekwisha kuungana na sisi mpaka sasa. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo hili halikupangwa na mtu, jambo hili halikupangwa na serikali, jambo hili ni mambo ya nguvu za asili ambazo zinatokea kwa namna moja, inaweza kuwa tetemeko, inaweza kuwa radi, inaweza kuwa kimbunga,
na imetokea hii sasa ambayo imetukuta hapa.